Sisi tunashukuru sana, na mimi ningetaka vile mheshimiwa amesema, hawa contractor na project manager aangalie vijana wetu hapa wapewe nafasi ya kazi. Mnasikia nyinyi wa China? Watasikia maneno hii wa China ama niwaambie? Niwaambie? Si ndio? Kwa sababu nimeona line pale rais akisalimia hawa, nikaona ni wengi sana. Hao wa China wanatakiwa kuwe watatu peke yake. Mwenye kampuni, the chief engineer na chief accountant wa kulipa watu Saturday. Si chief accountant kuwe mchina. Lakini kazi ingine yote hii watu wapewe. Kwa sababu hii kazi ya kujenga reli yawe shida sisi. Ile tunataka walete ni pesa. Na walete yule engineer wa kwao mjuaji. Na chief accountant akuje na pesa na mabags. Mnamesikia nyinyi wa China? Alafu hii watu walipwe Jumamosi. Si ndio? Wasiwekewe pesa mpaka mwisho wa mwezi. Ndio wapange mambo yao. Rais wetu sisi